ati yeye upika kiwandede, ati maze mkamba alidija Mejja, Mejja akaanza kumpikia, ati yeye upika. Yo, hello guys, welcome back to your channel. It's your boy JP, the president of Arbantone Music. And kama kawaida, we do the 254 way, au sio. So guys, kuna song flani imetoka tu juzi. Manze, na in a trend, imagine imefika 2.5 million within a month. Hey! Kipawa manze, big ups to Kipawa hapo hivyo wamefanya kazi fiti. Nimependa vile wameinvest kwa video, sound iko sawa, like... Song iko 250. Imagine song ina trend at 2.5. We, inakaya song ya Wizkid bana. Like, inaskika international, lani tu song ya Kenya. I really love how Arbantone Music inaenda another level. Manze, big ups to Kipawa, apo hivyo. Iyo song inaitwa Jibag na, sijui ni Jibag na Jat ama Jibag, ata bitu wazieleweki, Jibag na Jag ama Jibag na Jat, whichever, but iyo song... I'm telling you ni kali, nimechiki hapo hivyo kuna Mejja, kuna Stoopid Boy, kuna Spoiler 43, kuna Brida, manze kuna Gody Tennor mwenyewe pia ako hapo hivyo. I'm telling you, hiyo song ni kali. And by the way, hope Kipawa amta misuse Uboy. Hope amta misuse Uboy walai. Juu umse is a good realist kabisa. Like, mnafaa mfungulia YouTube channel, mpe long-term contract. Juu umse atawapea do. Iyo nae ni ukweli. Iyo ni sure bet. Walai, aki msi misuse vile wame misuse Stibo Simple Boy. And by the way, Stibo Simple Boy, anafaa arudi anzie shule class 4. Juu awase watam misuse for 20 years. Izo 20 years, zime mtosha kwanza class 4, ende afanya di university, ndipo sasa anze maisha vizuri. Or else, our total misuse until apotetu kwa industry. Hivo tu, vile anapotea saizi. Like, wana misuse vile wana misuse mademu wa karatina kukinga baridi. Anyway, I come in peace. To check your song manze, doba nikali. Hii song ikona 2.5 million. Ah, miyo staff yemeni bamba kama president wa Arbantone juu nimecheki tu hii song iko tu level lingine inakaa song ya Bana Boy. Imagine inakaa kitu inasikika international. Na ni music industry ya Kenya. We are really moving steps. Tulianza tu baby steps hapa na pale. Let us check this song guys. Au sio? Wanauliza niko wapi niko hurasho Kini kaniro mwenju wa business 254 Na nifollow manze kama jiza disciple Kapa ronde mina pandanga kama chapo Kauna luga enda westi ikatuke mamboch Kaningo mami nasikiza nga world boss Yeti best rapper Kenya na calligraph jump Kaze nyuto kito kora hundi huko New York Niko ni... No! How is that possible? Respect to the OG manze Heshimu the OG Like... How? Octopizza nakuwaje the best rapper in Kenya? Ata international. Like, OG is the best rapper home and away. He's the best in East Africa, Africa and universes are all. Like, hiyo ni impossible. Like, Octopizza na rap zake za, rhythm zake za form 2. Aezi tishia OG. Respect the OG, like, Octopizza adi... Rappers wa kibish, wame mshinda. Mamito, OD, like wame mshinda. So, ili Octopizzo akwe the best rapper in Kenya, anafaa kwanza kushinda rappers wa kibish. Juu, enda shinda rappers wa kibera kwanza, ndipo akwe the best rapper. Lakini OG, manze, respect the OG. Wewe, who are you? Security ladies and a Saudi soul. Madam Mame Paraka dance our Willy Paul. Well, an indere a laugh of all. Call model one woman says me breed a law. Niki Daitam's a new press, Mejja Joe to na enjoy in Bakatu na Bunjika Yoko. Shereza Kitanda Silete Matanga. Hey! Keleleza mku. Hey! Ati keleleza mkundu? Ebu? Kadwa zipasui cho. Mtumina rang haze pipina Dior. Keleleza mku. Ati keleleza mkundu bada zipasui cho. Manze, hiyo ni another methali. Straight to vitabu za methali. Hizi zinafaa kukua kwa kamusi za methali saizi. Kwani kazi ya wahenga ni nini? Tuko na mhenga mwingine leo pia hapa. Hey! Manze, I'm telling you, this boy is lit. Aki Kipawa, don't waste this boy, manze. Kama mwezi mkip, mtupe. We know how to identify talent. Na mimi kama world ambassador wa Arbantone, nime identify umse akona talent.
Arikreze akona talent. Kama mwezi upgrade manze mtupe, sisi tutam keep, man. Juu, akimsiwezi Kipawa. I beg. Ini talent. Umse atakuwa international kama Tipsy G. Hey, bana, msiwezi tu umse yaki. Mi nimebeg. I beg. Okay. Kubadwazi basui cho. Eti tulienda wapi si tuko jiba gajad. Tulienda wapi si tuko jiba gajad. Aye, jiba gajad. Jiba gajad. Aye, jiba gajad. Jiba gajad. Jiba gajad. Jiba gajad. Oliza tuko wapi si tuko jiba gajad. Jiba gajad. Jiba gajad. Jiba gajad. Jiba gajad. Oliza tuko wapi si tuko jiba gajad. Jiba gajad. Mini fiat understand. Olenjina temara mordele. Tuzna kala clash. From kani silver. Body paint black. Penga kama nazima kwani ni atakaa kama bombo wajeta kama yuto shine to gold to rise to fit in my rent you and I the roll tonight legalize jabani green cut the mask to build the life me and my friends we on the NZ ndani ya Benz wa super ni majenzi boy like you smashadi my bestie na cheki nyash na jegi baby kuja friendly by two my job is on that time too ndani KU zina kana shikwa lai du mboka ni du kati tutashindwa who's that machine heavy duty nina ndani ya chini tuka. Walai, ubrida ni mkali. Ni tu korasi na wangusha. Akieza pata mse, anaeza muimbia koras. Na kuambia umse, anaeza adibuja rekodi ya Tupac bila jash. Juu, akona uzito kwa vas manze. Umse ni mkali kwa vas. Akieza pata tu mse mwenye anaimba koras vizuri. Mze kama Mejja na kuanga sawa kwa koras. Hebu acha tusikie songa na leta next. Mejja anataka kuimba next. But then, akieza pata tu mse wenye anaimba chorus fiti. Walai Brida anaeza chafua rekodi ya Tupac bila jasho. Hiyo ni sure bet. I'm pretty sure. Let us check that. Jibad na jad, jibad na jad, jibad na jad, jibad na jad, jibad na jad. Oliza tuko wapi si tuko jibad na jad. Jibad na jad, jibad na jad, jibad na jad. Sina jibad na jad, jibad na jad, jibad na jad. Oliza tuko wapi si tuko jibad na jad. Mbejei huo ni Mejja. Mejja ukuanga mkali kwa remix. Like umse utuanga uzito. Hope that to disappoint hapa. Ebu tusikize. Chizi na wakanesa, manzi mkamba, anishuko mirema. Alinidinya, nikaanza kumlipia keja. Yupi kakiwa ndege. Like, what is that? Surely. Ati yo pika kiwandede. Ati maze mkamba alidija Mejja. Mejja akaanza kumpikia. Ati yo pika. What is that? Like mademu wa Kenya adi meanza kudinya wanaume. Saa cheki. Wamedinya Mejja. Mejja badala agro. Kumbe analipia dem keja huko mirema. Like time akina OG wanajenga mansions, kwanza OG anajenga Zitek kwake. By then nimesikia watu wa Zitek wana graduate na ufa. Badala ajigrow, time akina mula mwao anajenga mavitu kubwa kubwa, mansion. Like kumbe Mejja, ndio maana Mejja amekuwa kwa game for 14 years lakini atuoni change. Ako tu vile alikuwa before. Ana change. Kumbe kazi ni kulipia madem keja juu alidinywa. Surely, who does that? Umeja wazee. Iya, jibat na jag, jogo na gat. Iyo kombi kuna vile yo slap. Mi siwezi jam juu ya dem. Ukinirusha ganji, ndio miu jam. Roba imeshika kama manduya. Niko kila mahali kama manguya. Utanipata malomalo, ukishika na mbogi. Ukinikosa kwa simu, ushapata ripoti. Jibat na jag, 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 jibat na jag. Watoliza tuko wapi, si tuko jibat na jag. Gori. Exactly, kama ni Sherry mimi napenda mwenye akona ass. Like nani apendi mwenye akona ass? Okay,
kama wewe ni mwanaume na unapenda demu mwenye hana nyash, then wewe ni mwenda wazimu. Si hata mwenda wazimu, wewe ni shetani, huyo ni shaitu. Kwanza upate demu mrefu mwenye ana nyash, wewe huyo ni mwanaume. Kwanza wanafaa di kujinunulia pombe, wanafaa kujinunulia mzinga kama wanaume mwenzao, kwani juu ni wanaume. Chiwani wewe. And by the way, who spoiler ni nani? Ebu mnipe hapo ivo kwa comment section song yake kali juu. Umse akona spitting power. We, umse ni mgori walai. Zimapungi na zisuich mana girls. Shereni deli hizi pande na ni mask. Jiba, kweze, adisia na jab. Vroom, vroom, nime pull up na mreya. Kaja ni rada majina ni Gody Tennor. Ni kung fu, nikiche kichoma mblena. Kwanza mademza wote na wateka. Niko majak, na keg ni black. Niko majiba gaja, na roll mashash. Niko marau, gacha city, niki slash matash. Nitu lijibanga jan, wako juja na njana. Why is jiba gaja? Niliwambia niliwambia tu umse ni mkali. Gody Tennor ni mkali walai. Si niliwambia umse ni international. Umesikia yo basi yake? Umesikia yo basi yake? Umse ni mnoma walai. Kwa mstari, hakuna mse anameka chini. That guy is in another level. Umse ako international level. Umse anacheza na kina bana boy saizi bro. Umse ako tu level yake. Umse ni mgori walai. Check it out, manze. Jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag. Tandoliza tuko wapi, situko jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag, jibak na jag. Manze, once again, Kipawa, manze, I beg, please, aki msiwest tu, jama. Umse ni mkali, akona, umse, akona everything it takes kukua kwa music. Aki please don't waste him. And by then nimecheki kitu fulani ina trend online ati stupid boy aliitwa show na Ofweneke and then akaitisha do. Like how? Like bado uko baby steps. Ndipo umeanza. Mbona uitisha do? Like shoka hizo ni place pa kuenda na una market channel yako ya YouTube and then una advertise songs zako. Like hapo hivyo unafaa uende kama umetoa song nyingine and then unapata platform fiti ya ku advertise, but haikuwa kitu fiti hapo hivyo. Style up manze, hapo uliniangusha, but then still bado tu uko fiti kabisa. You got everything yenye inahitajika kwa in the world of music manze. Up to hapo, see you next time guys. Don't forget to subscribe to all our social media platforms, ikwe YouTube, TikTok, follow us Instagram, Anko Etv channel. I'll see you until next time. Pamoja.